sana. Mm-hmm. Bado hujapata msichana na wewe? Usijali. Tumekaa sana bila kuona msichana wako. Msichana yuko. Mwenye mami anamtaka. Msichana yuko. Unataka nitamleta sana. Unataka muone? Mimi nataka, nataka kumuona. Nataka kuona sitai. Fanya hivi. Wajia jioni utamuona. Yuko. Yuko. Ukweli? Atakuja jioni. Jioni atakuja. Na mimi mwenye mimi nataka anga mwezi mkuu. Jioni atakuja, yuko. Utakuja na yeye? Sawa, mimi nimeenda na namngojea sana. Atakuja. Leo, umesema leo? Nitakuja na wewe jioni. Niko ready kumngojea. Sawa. Sawa. Utamuona. Haya. Haya. Sasa watu wananisumbua. Akiniambia mambo ya kuoa. Sasa nikioa watanisikia bibi ama nikusumbua tu. Na vile maisha ni ngumu, sasa nitafanyaje mimi? Lakini ndajua vile nitafanya. Mungu yuko, ndajua vile nitafanya. Sawa tu, ndajua. Mungu atanisaidia. Niko hapa kwa mwembe. Utakuja saa ngapi? Aya, kuja basi, utanipata. Sawa. Sawa sita. Atuko kimbeni. Aya, nakuja basi. Nakuja tu saa hii. Jerry, what's that? Yeah. Come. Nini, kuna form. Form? Mungu wesha biwangu, amenita kukiendena. Hey! Kata shamba siangali mboka tena. Nambia mungu wana kenyewe. Pisa isi. Kini niniambia mungu kako sawa. Wana, siku wana ni wapa kiembeni. Uku wapi? Kwa tuku goje. Sawa. I'm going to go to the house. What? Hey, wait. Joroge. Diebe. Guy. Unamjua? Sasa umepatikana. Joroge ni bewako. Do you know Joroge jana amelala kwangu? Mutikama. Hey, mutikatika konya ni maodo. Joroge. Huyu ama mgani? Unatuchezea sisi. Unajua mimi na huyu ni beshte. Huyu boy amelala kwangu. Na ndio maana nakwambia be. Huyu ndio umeona kijana. Ati unakuita aje ukwanga kigembeni. Then dawa na ukwenda kulala kwa huyu. Nipatana tu kwa mchana kwa. Wapi? Tumekuwa na wewe for how long? Sema ukweli. Very good years. Joroge, chagua. Chagua saa hii na wacha kujifanya tu uongeangi. Unanisikiza? Hebu chague nani between me and you. Sasa mimi ukweli ni siwezi acha Joroge. Hiyo ni ukweli yenye iko. Periwe uende. Hebu kuja hapa. Yaani hao watu wafupi wao mnampenda kucheza wewe. Huyu ni wangu toka kitambo. Usijaribu nyinyi. Hebu ongea ukweli, nani kati ya mimi na yeye? Ai wewe. Ati wewe. Heri wewe ubeshe ishe. Ishe nini? Heri ubeshe ishe. Waache ishe nini? Hebu Joroge kuja hapa. Hebu ubeshe ishe, Mr. Ki huyo ubeshe. Wacha basi hapo. Hebu ongea nani? Wacha basi. Unataka nani? Unataka na nitakutandika saa hii saa hii. Jaribu mgonge wewe. Hebu nitata isimu. Nendeni huko mkiwa kama sana simu hata mimi simuachi hata mimi simuachi nisaidie simu wangu sawa tu hapa nisaidie simu wangu unajua tuko na mtoto chukua panga tukatanisha katikati na mtoto na mtoto nipeleke wapi wewe majaya unajifunza wewe unajua sasa nakupenda kwa nini tu na mtoto the moment utazaa utaacha hata wewe na kama umeacho achika kama umeacho achika siachiki hebu kuja hapa siachiki mimi ni wangu hey ni wangu simuachi huyu hata mimi simuachi jeri wacha muachi.